ndugu wa Tanzania, kwa mbele yetu tunamwona msanii akiwa amesema pale mbele, anatambulikana kwa jina la Jay Frasi. Yuko anafanya kazi, ni albamu yake mpya kabisa ambayo Jay Frasi amekuja akiwa yuko mazima kabisa, anazungumza na Steve Touch hapa. Kama unavyoweza kumtazama, huyu ndio msanii ambaye amekuja kufanya vitu vizuri, vitu vya kueleweka. Katika usanii ambao wamejitahidi katika kipindi hiki. Huyu hapa ni msanii mmoja matata sana ambaye anatambulikana kwa jina la Jay Frasi. Ana mambo matata ya kuzungumza na Watanzania. Hebu zungumza kwa sasa. Mimi ninashukuru tutakuwa wa Tanzania wanataka kunipokea vyema katika tasnia hii ya muziki. Na mimi ndio nachokuahidi kwa Tanzania wote kwamba nitafanya vizuri kwa kutunga nyimbo zenye ujumbe wa katika jamii. Hicho ndio ahadi yangu tu kubwa hiyo, nitafanya kila ambacho najua kama mashabiki watakuwa wanakipenda. Mimi naitwa Steve Touch Production ambaye nipo nazungumza na nyie wa Tanzania kwa siku leo tukiwa tuko pamoja sambamba kabisa na msanii mimi kabisa ambaye unazungumza kwa siku ya leo anatambulikana kwa jina la Jay Frasi. Huyu ni msanii ambaye anaimba Kiruga Kiha, watu wa Kasuru Kibondo, wa Kasuru Kibondo, Heriju Kisoro, huyu ni mtoto wa Kibondo, anafanya vizuri, anakuwa anaweza majambo yote ya Radio Channel. Kuna nyimbo moja ambayo ni ya Kiha itakuja muda sio mrefu. Jana tuzinduke, jana tuzinduke, tuangazie kilimo, tutafanikisha maisha. Jana tuzinduke, jana tuzinduke, tuangazie kilimo, tutafanikisha maisha. Vijana tuko wengi Tanzania, ila wengi tunalia. Japo kuna wachache wamepatia, ila wengi tunalia. Vijana tuko wengi Tanzania, ila wengi tunalia. Japo kuna wachache wamepatia, ila wengi tunalia. Ugumu wa maisha, kutafuta pesa, tunakesha ise. Ugumu wa maisha, kutafuta pesa, tunakesha ise. Vijana tumetapaka, wengine wanashinda tumtime. Kazi ngumu hawataki, wanataka kushinda wamekaa. Vijana tumetapaka, wengine wanashinda tumtime. Kazi ngumu hawataki, wanataka kushinda wamekaa. Wengine wanaendesha boda boda, wengine wana act masoja. Kwenye kona wanangoja, mwenye chake kumpola. Wengine wanaendesha boda boda, wengine wana act masoja. Kwenye kona wanangoja, mwenye chake kumpola. Nso si vijana wote tuzinduke. Tena Jay Frasi Bebe Kido. Ninatamani sana kusema na wewe kijana mwenzangu, sisi vijana ndo nguvu ya taifa, nguvu kazi. Na haiwezi kuwa vyema wewe kushinda mitaani ama kupola vibandani kutamani chakilani. Bora tufanye kilimo, tumalize nja nyumbani, ili leo ndo somo linanitoka mdomoni. Ninatamani sana kusema na wewe kijana mwenzangu, sisi vijana ndo nguvu ya taifa, nguvu kazi. Na haiwezi kuwa vyema wewe kushinda mtaani ama kupola vibandani kutamani cha jirani. Bora tufanye kilimo, tumalize nja nyumbani, ili leo ndo somo linanitoka mdomoni. Ona mtu kama Juma Mawere, hela ya kula nayo, ila anakwenda shambani anafanya kilimo. Ona mtu kama mimi na wewe, tumekalia misere kutwa kupiga mdomo, tunatulizwa na miayo. Mtu kama Deo Vigeregere, hela ya kula nayo, ila anafenda shambani anafanya kilimo. Ona mtu kama mimi na wewe, tumekalia misere kutwa kupiga mdomo, tunatulizwa na miayo.
wote wa Mwanza, situlisema kazi tu. Watu wote wa Tanzania, situlisema kazi tu. Hapa kazi tu, sasa mbona umekaa hapa kazi tu. Hapa kazi tu. Hapa kazi tu, sasa mbona umelala hapa kazi tu. Hapa kazi tu. Hapa kazi tu, acha kukata mitaa hapa kazi tu. Hapa kazi tu. Hapa kazi tu, weka jembe begani twende kazi tu. Twende kazi tu. Francis, twende pamoja. Luba and the family, Luba and the family. Sizo, my son. Washa moto kaka, washa moto. Baba mama pa kazi tu, mjomba shangazi hapa kazi tu. Kaka dada pa kazi tu, mjomba shangazi hapa kazi tu. Watu wote ni kazi tu, tuache kukaa tufanye. Si vijana ni kazi tu, tuache kukaa twende kazi tu. We kijana pa kazi tu, acha uvivu hapa kazi tu. Sasa mbona umekaa hapa kazi tu. Hapa kazi tu. Hapa kazi tu. Sasa mbona umelala hapa kazi tu. Hapa kazi tu. Hapa kazi tu. Acha kukata mitaa hapa kazi tu. Hapa kazi tu. Hapa kazi tu. Weka jembe begani twende kazi tu. Twende kazi tu.